Vipi leo hakuna? Wanauliza jinsi wanavyoona umuhimu wa jambo hili. Kwa hiyo tuelewe kwamba tunaelimisha wananchi kwa ajili ya kwenda kutoa maoni vile inavyohitajika kwa namna tunavyohitaji katiba yetu ya muungano iweje. Haya. Nimwalike basi Mheshimiwa Ismail Jusaladu na baadaye Mheshimiwa Ibrahim Zee Ibrahim. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, na kwa niaba ya wananchi wa Jimbo la Mji Mkongwe naomba nimshukuru sana na nimpe pongezi nyingi mwanasheria mkuu wetu kidume Mheshimiwa Othman Masoud. Mheshimiwa Othman Masoud ana sifa kwamba Paulo haliti kijiko kikubwa, anasema Paulo ni Paulo. Na leo kaliita hapa kwamba Paulo ni Paulo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokuwa nikichangia dalala moja karibuni pale niliwahi kusema, na labda mwenyewe alidhani labda nampaka mafuta, lakini nilimwambia kwamba mimi kwangu mimi Mheshimiwa Othman Masoud, kama walivyokuwa Tanganyika wanasema Profesa Shivji ndio bingwa wa masuala ya kikatiba, kwa Zanzibar mimi namhesabu Mheshimiwa Othman Masoud ndio bingwa wa masuala ya kikatiba. Na leo kalithibitisha. Na ndio bwana Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutakuwa na maneno mengi kuhusu pepa hii kwa maana ya elimu, kwa sababu kashamaliza. Karamba kisani chote. Nilikuwa naangalia angalau yalobakia makoko makoko pia hamna. Lakini mimi naomba nigusie eneo moja Mheshimiwa Mwenyekiti. Hili naomba akija Mheshimiwa Othman anambie yeye kwa mtazamo wake. Hivi kwa nini wenzetu wanachukia kuitwa Watanganyika? Kwa nini wenzetu ili jina lao Tanganyika hawalitaki? Mie jina langu Ismail Yusa Ladu, jina Ladu wenyewe tamko liko ni Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa nasikia ni watu wa Malindi wanavyoitikia huko. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ukinita Ismail sikasiriki, ndio jina langu lilopona wangu nilioadhiniwa nalo. 1961 Tanganyika ilipata uhuru na ikawa admitted katika Umoja wa Mataifa ikiitwa Tanganyika. Inashangaa hii unaoitwa muungano umefanya Tanganyika inalikala jina lake. Sasa hapa na swala moja Mheshimiwa Mwenyekiti ambalo lina kwa mtazamo wangu mimi lina implications za kikatiba, na ndio maana namuuliza Mheshimiwa Othman kwa mtazamo, maana najua hili litakwenda katika ile masuala yasiyokuwa na majibu, lakini kwa mtazamo wake tu. Kwa sababu gani analizoa Mwenyekiti? Atuambie hapa kifungu cha kwanza cha katiba ya muungano kinasema Tanzania ni nchi moja na ni jamhuri ya muungano. Sina haja kuifafanua kaichambua kwa kutosha athari zake nini kusema hivyo. Lakini kifungu cha pili Mheshimiwa Mwenyekiti ambacho hakukigusa katika presentation yake. Pili moja kinasema eneo la jamhuri ya muungano ni eneo lote la Tanzania bara na eneo lote la Tanzania Zanzibar, na ni pamoja na sehemu yake ya bahari ambayo Tanzania inapakana nayo. Ndio maana nikauliza kwa nini wenzetu wanataabu kuitwa Watanganyika? Kwa sababu najiuliza kama eneo la Tanzania au eneo la Jamhuri ya Muungano ndio ile ilifafanuliwa hapa. Mimi naomba mtu anisaidie, hivi eneo lote la Tanzania bara ndio lipi? Hivi Mafia ni Tanzania bara? Ukerewe Tanzania bara? Hii Tanzania bara nipi? Nikitaka definition ya Tanzania bara naipata wapi? Vile vile naambia eneo lote la Tanzania Zanzibar, Tanzania Zanzibar ndio nini? Mimi sijui nchi yetu Tanzania Zanzibar. Tulipoingia moja ya mataifa tuliingia kama Zanzibar, hatukuingia Tanzania Zanzibar. Tulipoungana tuliungana kama Zanzibar, hatukuungana kama Tanzania Zanzibar. Kama walivyoungana wao kiwa Tanganyika. Sasa kuna tatizo gani? Au ndio ile kuunganisha hatimaye kwenda katika lengo lao la kuifuta Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetumia hicho kifungu kimoja tu sababu hicho ndio ninachotaka anisaidie. Sasa kama unasema Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sidhani kama tunahitaji kupoteza muda kuzungumza vifungu sababu vifungu vyote kishavimaliza. Mimi nitoe pendekezo moja Mheshimiwa Mwenyekiti. Nikushukuru wewe na timu yako kwa kazi kubwa mlioifanya ya kutufanyia semina hii, na kama ulivyosema kuchukua uamuzi wa makusudi kwamba itoke live ili wananchi nao wapate elimu hiyo kwa hapo. Lakini naomba sasa Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Raza akasema kwamba yeye atatoa DVD 5000 akazitawani. Mimi naomba na baraza katika huo mfuko tunasaidiwa kama unaruhusu. Kwanza hizi pepa za tangu jana. Mzee wetu mzee Moyo hakuandika pepa lakini inaweza ikapata watu wakafanya summary alielezea. Na hizi pepa nyingine zote zifanywe kiji pamphlet kijitabu zisambazwe kwa wananchi wetu kama mchango wa baraza la wakilishi katika mjadala huu mheshimiwa mwenyekiti. Sasa mheshimiwa mwenyekiti amesema kwamba tutaikwenda. Mimi ninachotaka kwenda katika ile aliyotuambia mheshimiwa Raza. Tunatokaje hapa? Mheshimiwa mwenyekiti, mimi naamini kwa hapa tulipofika, kwa hapa tulipofika hatuwezi kuendelea kama hatukurudi tukaanza alifu mwanzo. Na ndio maana jana nilifahamu sana mzee wangu mzee Moyo alipotuambia kwamba tusije tukatanguliza gari kabla ya farasi. Hatuwezi kujadili katiba kabla ya kujadili muungano. Alituwekea vizuri jana mzee Moyo akasema tuzungumze kwanza muungano alafu tuamue nini kitakachokuwa katika muungano. Halafu leo tuzungumzie katiba ya muungano. Sasa mheshimiwa mwenyekiti tuanze hapa. Sasa katika ile la muungano na sasa tulikotoka nini mheshimiwa mwenyekiti? Kuna watu wenye macho yao walishayaona mapema kwamba lengo la muungano huu ilikuwa ni kuimeza, kuimaliza, kuifisidi Zanzibar. Mheshimiwa mwenyekiti, haya si maoni ya ngumbaro kama mtu aliyokuwa hakusoma. Profesa Ali Mazrui tunamjua sote hapa. Wanachuoni na heshimika duniani. Kaandika waraka mwaka 94 ulichapishwa katika gazeti la Nation la Kenya. Akasema what we are witnessing in Zanzibar is a remarkable process of Zanzibar wanting to is a process of decolonization. Yani Zanzibar inataka kujitoa katika ukoloni after it is forceful annexation by Tanganyika. Akasema hivyo Profesa Mazrui. Baada ya kuchukuliwa kwa nguvu na Tanganyika. Na akasema kwa nini alisema vile mheshimiwa mwenyekiti? Akasema katika muungano huu aliyokuwa rais wa muungano, aliyokuwa rais wa Tanganyika akawa ndio rais wa muungano. Iliyokuwa nembo ya taifa ya Tanganyika imekuwa ndio nembo ya taifa ya muungano. Iliyokuwa wimbo wa taifa wa Tanganyika umekuwa ndio wimbo wa taifa wa muungano. Sasa akasema Zanzibar imepata nini? Ndio haya aliyotunayavuna mkononi. Sasa mheshimiwa mwenyekiti akasema hapa tulipofika, enough is enough, inatosha. Na mheshimiwa mwenyekiti amesema haya hatutayatanzua kwa kuguliza mwana sheria mkuu kwamba upper house iweje na lower house iweje, kuna bunge la juu na bunge la chini, tushapita huko. Haya mheshimiwa mwenyekiti, turudi kwanza. Kwanza turejeshe jamhuri ya watu wa Zanzibar tuletea mzee Karume mwaka 64, na wenzetu warudi jamhuri ya Tanganyika, halafu tuanze tena kushauriana. Tunataka aina gani ya ushirikiano, kwa lipi na kwa utaratibu upi. Lakini kama tutoka katika box katika mduara huu, hatuwezi ndani ya zogo hili na uchafu ule ulizo hapa mheshimiwa mwenyekiti tukasema tutapata ufumbuzi. Hatupati maisha mheshimiwa mwenyekiti.